Asante. Your Excellency, I have my colleagues. I don't know whether you'll introduce them or I give them. Okay. Si umukuja mbele basi. Asante. Huyu ni Mheshimiwa Gor, Mheshimiwa Lulua, Kajiado North. Mheshimiwa Mbiriri, Mayor Wangong. Mheshimiwa Koroine, Mosiro Ward. Mheshimiwa Sholoi, Kekonyokie. Mheshimiwa Joyce Yapaso, nominated Kitengela. Mheshimiwa Tabitha Karanja, nominated Ngong. Huyu ndio majority wangu. Asante sana. Asante sana, Your Excellency, and all protocol observed. Sitataka kuchukua muda. Ya kwanza ni kushukuru sana. Mimi nimekuona ukija Kajiado mara nyingi. Tulipanda miti pale Mlimbangong. Nimekuwa pia katika ile barabara ukilonja hapa Rongai. Leo tuko hapa. And Your Excellency, the President, hata mimi Kajiado Central, ninataka nione tafadhali kwa heshima kubwa, ukija pia kufungua miradi. Kuna barabara ulinipromise ya Enkorika Road, ile 8 kilometers niliomba, kwa heshima kubwa kwa unyenyekevu, unifanyie hiyo. Na nasema asante, tuko nyuma yako. Hii mtihani tutafanya. Na ninakuhakikishia tutapita. God bless you. Thank you very much, Your Excellency. Mimi yangu ya kwanza, ninasema karibu sana Ewaso. Na nasema karibu hapa. Mimi naitwa Joseph Torres, mimi ndio goalkeeper ya Pandei. Na ninaposema karibu, hii substation iko Ewaso, ile iko Suswa iko Ewaso, na mimi kuna CSR nilipromisiwa na Dr. Mativo ya Olgumi Secondary, bado naisisitiza tupate. Pili, kama hii substation niko hapa na ile ingine iko, wakipeana kazi, wazingatie mahali ambayo tumebeba mzigo. Vile umetupatia stima leo hapa Kimuka, tunaomba pia pale Suswa, Ewaso, hiyo area, pia iko giza, lakini stima tunaona tu ikipita. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Koroine ni jirani yangu. Kuna barabara inaconnect Ewaso na Mosiro, ili tuache kupita Nakuru, alafu tuende tupite Narok, alafu aende asunguka akifika. Tunaomba tuconnect. Mheshimiwa Sunguya anajua, na wakati tulikuwa campaign ulitamka hiyo. Yangu mimi nimefurahi sana leo, nimepata kibali, tumekuwa na rais nyumbani na nimesema asante. Mungu akubariki sana sana. Karibu mheshimiwa. Tuko na speaker wetu ambaye alikuwa MCA wetu wa zamani. Asante Your Excellency. Your Excellency, pamoja na governor wetu na viongozi wetu na wananchi wote. Anasema waoge na ngare Yesu.